Ni ngumi kwani wanaume upigane. Wewe nani? Hii ni reject. Hii ni reject. Iko sawa, iko sawa, weka tu. Go on. Asante sana. Asante sana wa Kenya. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga. Kijana wa Kakamega. President wa 2072. Mungu akinijalia nikifika huko. Mimi nataka ni address Kenya today. Na nataka nipashe hii message kwa wanajeshi na Kenya mzima. Siwezi jua kama Ogola ameenda watufununi. Inasema kwamba Ogola amepata ndege ya ajali na kila mahali kwa media wanasema Ogola rest in peace. Na mimi najua kulingana na venye Ruto alikuwa anaongea kwa interview. Niko na hasira ya Ruto. Ile interview Ruto alikuwa Citizen akasema ya kwamba yeye ndiye amepea Ogola kazi. Mimi najua Ruto alikuwa na kisasi na Ogola. Namba 2. Namba 2 mimi nataka niseme namna hii. Tumeona wajaluo wakienda kuinuka, wakipoa posti kubwa kubwa, wanafinywa. George Saitoti alikufa na makamu wake Oroo Ojode. Wakaenda. Oroo Ojode. Mimi ni Muluya. Alafu yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Bado Mapambano. Moses Kajwang. Otieno Kajwang. Don't control me bwana. Sawa. Hizi vitu naongea hapo wewe ongea. Akirudia hiki tameongea na takuchapa ngumi. Anapaa chapo ngumi. Otieno Kajwang. Alikuwa jamaa ambaye alikuwa shujaa. Akaenda. Tuliona kijana Raila Odinga. Kijana Raila Odinga. Alienda. Tunasema namna hii hapa Jakaranda. Hiyo kiti ya Ogola warudishie wajaluo wamalize tamu yao. Warudishe kwa mjaluo. Ruto ameshajua 2027 ataenda kuingia. Ameanza kumeza watu kututokoza. Uwezi niambia General Ogola, General mkuu wa majeshi, mkuu wa majeshi atapae juu na ndege. Pilot arudisha chini ndege. Apae juu aende safari. Alafu pilot arudisha chini ndege. Ati ndege imepata ajali. Ndege imepata. Kwani hii ndege imeumbiwa wajaluo wakufa na ndege? Sisi tunasema hapa Jakaranda, hiyo kiti ya Ogola Ruto tumejua anaweka Mkikuyu ama weka Mkalenjini mwenzake. Wanapanga mambo yao. Tunajua. Na tushajua. Hata tujui. Tunajua. Na tushajua. Wewe. Wewe. Yo ujinga yako utaenda ufanyie huko. Kwani ndio Okanga? Leta. Kwenda. Kwani sijui kushika hizi vitu. Ndani kumanyoke wewe. Nuru ongea. Nuru ongea. Unitolee huyu mtu hapa mimi niongee mambo yangu. Unaweza time na watu wanataka kuongea hapa. Kwani wewe si mwe kazi yako ni kupiga tu kelele hapo. Naongeanga nini ya maana? Ongea. During the colonialism. Mr. Speaker, sisi tuko na huzuni kwa sababu Kenya inaomboleza saa hii. Hawajatanga. Wanataka chajua. Na washapanga. Hiyo kiti irudishiwe mjaluo. Kama sio hivyo, 2027, Ruto upende usipende, utaenda nyumbani. Tutakupeleka nyumbani. Whether he like it or not. Or not. Yeah. You are going whether home. Whether he like it or not. Keep quiet. So, Mr. Speaker, Kenya iko na huzuni, na tunavumilia na hiyo huzuni, na tutaendelea kuvumilia, na tunaambia serikali ya Kenya. Jana nilisikia Ruto akisema,
ati kuna watu wako kwa hiyo government wako na fake document. Hata Ruto mwenyewe, wewe ukiongea mambo ya fake document, anza na wewe mwenyewe. Mpaka kijana yake. Hiyo udokta wewe ulisomea wapi? Kijana yake. Kijana yake. Shika uongee. Na ukwambia. Kijana yake. Shika uongee ile kitu naongea. Kijana Ruto ame ako na shamba. Au jamaa anazungwa.